I love you, niwewe kusa, manza maso. Ndoto sanjensi tsandutu kahoruzi shiza. Ogwara, nanjezo vangwaye. Yo, it's Lizo Manizo for Shizo Mzizo wajiwe Simanare. Kama kawaida, Wana TV niko pamoja na mwe. Yes, usikose kusubscribe, usikose kulike, au kufuatilia mambo yangu, much respect. Yes, of course, hii ni Wana TV kama kawaida, kama niliwaambia kwamba bana lazima kuna kitu ambacho niko nakifanya sasa hivi ni show kabambe kabisa ya Lolo One Man Show. Na hicho kitu la watu wote mnakijua mjini Bujumbura ndo gumzo la sasa hivi kwamba kuna show ambayo inafanyika ya Lolo. Na kuwaje baba? Safi kabisa, namshukuru Mungu. Vipi? Poa kabisa. Unajisikiaje leo? Safi, niko poa kama kawaida. Najua mambo yangu ya show, nikiwa na show lazima ni meditate sana nini kama kawaida. Eba, na leo ni show yako ya kibabe kabisa yo mwenyewe. Inakuwaje, unajisikiaje kwamba leo utafaulu? Ah, kila kitu najua Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Na Mungu kama amepanga kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa. Kile chenye amenizawadia ndo tacho chukua na mikono miwili. Eba, na ni kitu gani ambacho umeandalia mafansi sasa hivi wanaofuatilia wanakutufuatilia live kabisa kwenye Wana TV? Ni kitu gani ambacho umeandalia pale kwamba wakitarajia kwamba watakipata pale kwenye stage? Kitu chenye umekuwa hawakuwa nasubiri karibuni miaka 15 hawajakiona. Ya, leo watakiona. Ni kitu kikubwa sana. Kitu chenye kizoeleki. Lolilo kwenye stage na Shani Queen. Alafu anaimba zile nyimbo zake zote za zamani. Pia washikaji wake wakimshindikiza kama Big Fizzo. Umeshaona hiyo. Wenye watakuwa karibu Big Fizzo, sijui nani. Unajua wale watu wangu wote nimeimba nao kina Merisani, wanani, wakina Black G. Anyway, wote nikawaza watakuwa pamoja kwa sababu wameniahidi watakuwa kwenye stage. Kwa nini umeamua kuwashirikisha wakati post inasema kwamba ni one man show? Kwa nini umeamua kuwashirikisha wote? Sijashirikisha mtu hata mmoja. Ni one man show. Ni show ya mtu mmoja, ni Lolilo mwenyewe. Lakini nyimbo zetu tumeimba pamoja ni nyimbo zangu. Lazima nizimbe pale. Nataka kila mtu aone ile nyimbo nimeimba, aione kama gisi alivyo iona kwenye video. Yes. Ya Lolilo, ebana nikuulize tu swali ambalo sijui kama unaweza kuona jibu la karibu. Ni kwamba kwa nini uliamua kumshirikisha Chanela? Sababu tukiangalia ni ex wako na watu wengi wana lazima hicho kitu wakijue, huwezi kupingana na ukweli. Ni kwa nini umeamua kumshirikisha? Kwa sababu Chanela na nyimbo naye za kupita hata 20 tunaimba pamoja. Yes. Na napenda mafans wangu wafurahi, wa enjoy ile kitu ile. Yeah, of course. Eh bana, swali la kizushi ni kwamba kuna tetezi ambazo zipo sasa hivi kwamba utashirikishwa kwenye finali ya Premier Music. Je, ni kweli? Mimi sijajua. Na nikishirikishwa nitakuja, kama sikushirikishwa poa. Na kama kawaida Diamond Platinum akija ni mtu wangu, nitampokea. Nitaenda kumpokea kwa airport kama kawaida, sababu Platinums namjua Depuy. Ya, yani niwe kwenye Premuziki wala nisiwepo, lakini nitampokea tu Platinum. Ya Lolo, tunazoea kwamba Diamond akija ni simba mwenzako, yeye ni simba wa Tanzania au ni simba wa Burundi. Tunazoea kwamba akija huwa mnafanyaga kazi mara nyingi tu, kila wakati alikuwa akija mnafanya kazi, akija mnafanya kazi. Je, mara hii tutegemee kazi? Sio hivyo. Mimi sikusema eti mpaka aje ndio tufanye kazi. Nafikiri nimetoka hapa na nimwambia nina collab tatu nimefanya nje. Basi msubiri, mtaona kitachofuatia nyuma. Ina maana kwa hivi akija hamna kazi hapa Burundi, kwamba mtafanyia hapa Burundi au kazi hivi? Nachukua ndege namfuata Tanzania au nafuata wote ule penye ipo. Niko na management na nisimamia na mambo yako sawa. Achana na kazi ambazo umeshazifanya Lolo. Hamna kazi mpya ambazo tuzitegemee kama mfanizi wako wa kutewategemee Wana TV? Unaweza kuwaambia kitu gani ambacho kazi kama zinazo, kama unaweza kuona kazi za mbele ambazo zinafichwa? Je, zipo? Kazi zipo nyingi sana, na naweza kusema vile vile niko na lebo. Nimefungua lebo yangu Simba Gang, na kama nimefungua Simba Gang nawazia kama watakuja nani wasanii wenye nimefanya nao mafeaturing wako katika Simba Gang watakuwepo. Ya yeah, of course ni Simba Gang umenikumbusha. Nimeona watu wengi wamevalia t-shirts za Simba Gang. Ni unaweza kutafsiria watu, labda mtu anaanza kataka avae hiyo nguo, ni ngapi ili mtu apate Simba Gang? Kupata nguo hiyo ni 25 1025, na mwenye anataka saa yoyote anaweza kuipata. Nafikiri haiwezi kuwa mbaya. Yep. Lolilo, tuchukulie tu kiharaka haraka, ni kitu gani ambacho unaweza kuahidi mafanzi wako kiharaka haraka kwa ujumla? Ni kitu gani wangoje? Kile kitachokuja kitakuwa kikubwa sana, na nafikiri mambo yatakuwa makubwa sana.
Lolo, kuna kitu kishawahi kuchukiza mwanzo hapo, kishawahi kuchukiza? Ni kitu gani ambacho kishawahi kuchukiza na mpaka sasa hivi hautaki hata kirudi kwenye maisha yako? Kama kuonewa au kumuonea mtu katika maisha yangu, spend hicho kitu na sitaki kirudi tena. Lolo, ukipita sehemu ukisikia mtu anaongea kwamba Lolo hawezi kazi yake, anafanya na force tu, hawezi kazi, wewe unasijisikiaje? Nafurahi sana kwa sababu ananiongezea showbiz. Ukifika sehemu ukisikia mtu anakulinganisha na mwingine, anakuambia bana Lolo sasa hivi yuko kama hivi ama yuko zaidi ya huyu ama yuko chini ya huyu, wewe unajisikiaje? Hizo ni changamoto za kazi, wewe unafurahia sana. Ya, shukrani za dhati kabisa. E bana, tulikuwa pamoja na Lolo, mimi ni Big Jack, nyuma ya kamera yuko Jogo Classic, ni Wana TV kama kawaida, respect.